Bwana Yesu asifiwe. Tukana form this weekend. Mount Kenya University Christian Union in our latest worship. Kumbuka, this is a moment of dancing and praising in the Lord. And it is Saturday, 16th of September, 2023. Na yo time ni kutoka 2 p.m. hadi 6 p.m. Venue being Harper City Ground. Na mambo ni mangapi vile? Ni matatu. Ukuje. Tusifu Mungu. Na wekubarikiwe.